hautalinda mtoto wako utachikuta kotini kwenda kuambia mfalme mimi na huyu tulizaa. Baada ya siku tatu huyu pia akachifungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mtu hapo mwenzako atachifungua baada ya siku tatu. Lakini kama hautalinda mtoto wako siku ya tano mtaenda kotini. You have to take care of your child. You have to take care of your child. Hata ukiangalia unaona mtoto ni wangu. And if you don't get a wise judge, you will lose your child. But mimi nakuombea hata hivyo. Mkifika hapo upate Sulemani. Praise God.